test each wire kuona ni gani iko na moto. Hiyo aina ni ground, aina neutral, aina kwa hivyo ndiko na moto. Hivyo kuna moto. Kutoa A41 port ya live iko 40, haifanyi kabisa. Kwa nataka kureplace na mpya ndio tumie hii birika. Replace bofu. Ukiangalia hii port iliungua, sasa nimeweka mpya yenye inaweza fanya. Sasa iko na moto, naona LED zax na kana ya kutumia kwa hii. Sasa nayo ishaungua moja, hii ishachomeka kidogo but inafanya. Tunasuia si blow off yote ya hii birika. Sasa ni kufix kwa ukuta direct hivi.